Wakati nakuja sisi tulikuwa hapo Mwaroni. Wakati nakuja imekuja ikiwa na nyumba. Sawa. Ikapima maeneo tuliopo watu tumetulia pale. Baada ya hapo akawa amekatisha kona kama anaelekea airport. Lakini mwambao ulikuwa inakuja nayo ilikuwa imeacha airport upande wa kushoto. Baada ya hapo hali yao ilikuwa ni ya ukungukungu, akawa ameingia kama anaingia airport. Lakini baadaye akakata kona ndio ikaenda ziwani. Ndio watu tukakimbia kwenda kushuhudia. Kama mnavyoona na nyinyi.